Abahati featuring Prince Inda. Yep. Inda. Adhiambo. Baada mpige kijaluo hapo. Amepiga kijaluo vibaya sana. Ndani ya Radio Moisha 102.7 Nairobi. It's connector. Mwande masharia. Ushe mwandikia kipindi re huyu? Huyo siwezi. Mwizi huyu. Alinibia kipindi kizuri sana huyo. Akibia kipindi gani? Ipi ile? Mi nikapata, nikatengeneza kipindi kizuri sana. Kinaitwa Cook and Reveal. Kakipanga vizuri. Kaambia mpaka client fulani, naona Diana anaweza kauze hiki kipindi. Tukamweka pale. Tukapata deal. Kipindi kikaenda. Episodes kadhaa. Tukakimaliza kipindi, manake mkataba ule client wa kufundi kipindi ulikuwa umeisha. So kipindi ni changu niko nacho. Naamka asubuhi naona Bahati ameuza kipindi. Katika mdhamini mwingine. Hili jambo sijaizungumzia popote, ni mara ya kwanza. Yes. So Bahati ameenda kauza kipindi cha Cook and Reveal kwa mdhamini mwingine ambaye sikuhusishwa. Because you are the creator, wewe ndio umetengeneza kipindi. From the name, from the concept of real stories, and from the idea of let's cook, but the idea is not cooking. We are having a conversation while we are cooking. So everything that I did, he did it huko, walienda wakauza kule, wakaifanya, wamedhaminiwa pesa mingi sana. Of which sijapata pesa yote kuhusu. So nikampigia kama rafiki yangu, nikamwambia nduguze, napenda kazi unafanya, kipindi kizuri pale. Na ningependa kiendelee vile nilikienvision nikijenga. Manake I still have the rights. Ningependa ikue kubwa. Akaniambia niende kotini. Wacha. Nikamwambia akaniambia enda kotini. Hii ni kwa njia ya kuongea moja kwa moja ama alikuwa ni njia ya SMS ama WhatsApp? Alimpigia rafiki yangu yule, anampigia tunaongea. Akaniambia unaona nataka uende kotini kama kuna shida. Akamwambia juu hiyo kipindi unajua sasa tumeiweka different, saa hii ni kitu different. Na Cook and Reveal nishai register, nishai, nikamwambia bro, Cook and Reveal za English word. Sijui unaniambia nini, umepatent the name na nini? So kamwambia bro, me am open anytime. Ukilemewa na kipindi unataka ikue kubwa, nitakusaidia popote vile, lakini what you are doing is wrong. So kwa heshima ya watu ambao walikuwa part of the team tukijenga hii kitu, we utaona kama utaweza kuwa compensate, sawa, kama utaweza kushughulika nao. Kaniambia acha nitaona, but ni sawa. We don't catch to take feelings vile, but that was wrong. Okay, that all was right. Wrong because it's something that I worked on for like 3 months. I did the first draft, nikapeleka kwa maklant kadhaa, mmoja mwenye alikubali, the second draft, up to the name, the graphics. So unasema kwamba haukulipwa pesa yote ama ni wakati ambapo walipopeleka kipindi? This is it. Ni rahisi. Mwende umejenga concept. Yes. Concept yenyewe inahitaji pesa. Yes. Umeapproach Clemo. Yes. Ambaye ana kampuni yake. Clemo akasema hiki kipindi ni kizuri sana. Nitakifund. Yes. Na juu host ni msichana, wasema Clemo akasema vipi? Na wake na Diana saa hii. Atakuwa the ideal host wa Cook and Reveal. Yes. Sawa. So tumekubali kipindi inara? Inaran. Lakini kipindi haujapatia Clemo rights. Wakimaliza kufund hizo episode kadhaa, bado ni chako. Unakimaliza. Okay. So wakamaliza, tukafunga kipindi, manake hakuna vile sisi tungeweza kufund hiyo kipindi. Yeah. So with that one, did you get any money? From the first part. Yes. Yes. Okay. But now, I never released the rights of the show. Okay. The name of the show, the idea, the concept still remain part and parcel of Stage Presence Media. Oh, okay. That's where the idea was generated. It was created. He doesn't know people spent a lot of time to think how Diana will feature into the show. How she'll be branded into a host pia kwa hiyo show. And how the real stories zitakuwa zina blend in. It's still there. Hata iko online hiyo tulifanya ya kwanza. The first episode. I think I've seen several episodes. Yeah, so they decided to do it alone baadaye na kila kitu. Bila kuwahusisha nyinyi. Yet they were just cast kwa the first one. Hawakuwa wanai own. Kwa ufupi ni kama tuchukue connect tupeleke kwa radio ingine.